Oya Dante. Oya. Alafu nasema aje? Mimi niko tu poa. Uko bie? Hata hii corona isha bro nitakugotea. Eh? Corona ikisha nitakugotea. Sawa. Ah, Dante. Oya, niaje Monty? Niko poa. Niko poa. Unakumbuka ile 33 bomb nilikusaidia ile siku? Kwa supa? Yeah, yeah, yeah. Eh, suni okore hiyo do. Wacha hii corona isha bro. Nakusota. Hii corona isha? Eh, ikisha tu hivi. Nakusota. Usiko, ah, usiko na noma. Ah, poa bro. Sawa. Awazi. Yogi ni si yogi. Manda ugatu after hii corona. Energy Radio.